kwa mambo ambayo si ya kimungu ndio apite kura. Na ni ukweli alitoa pesa taslimu milioni 250 ndio aweze pita kura. So mimi nasema kama ni ukweli basi ushindi wangu na mimi kushindwa ushindi wake na mimi kushindwa katika kura haikuwa ya haki. Na that is a matter now that we are now supposed to look into. Sababu tunafaa tu kuwe na maadili mema kama viongozi. So mimi ninaongea kama mgombea kiti kwa kiti cha ugavana Kakamega County. Ni lazima tuambiwe kama ni ukweli na tupatiane nafasi kwa wale ambao wako na hizo video, kwa wale ambao wako na hizo picha, watupatie nafasi. Na wasidhulumu mtu yoyote, wasintimidate mtu yoyote. Apeane hizo gadget ndio waharibu ushahidi. Tungependa polisi, we have a lot of confidence with our police force. Wafanye kazi yao kwa haki. Mtu yoyote asiwashurutishe kitu yote. Kesi hii iishe kama tunajua nini inafanyika. Na mwisho tungependa kuitisha gavana huyo akuje aandike statement. Sababu Rashid Mohamed alishtaki na akareport hapa Karen DCI katika ile hafla ambayo ilifanyika last week akitaka kuuliwa. Paka leo hawajaita the accused kuja kuandika statement. Tungependa Fernandez Barasa akuja andike statement because this is a matter that is touching the life of our leader and the leader of the people of Kakamega, pale Mumias West, Rashid Mohamed. So tunataka tu haki ifanyike, wasidhulumu gavana na wasidhulumu Rashid Mohamed sababu wote ni watoto wetu, lakini paka ukweli usemekane. Kama watu walishiriki kwa maneno ambayo sio ya kimungu, mimi nitakuwa najitokeza kuenda kucontest ushindi huo kotini, kwenda kuhakikisha kwamba ushindi wangu, sababu mimi nilikuwa naabudu Mungu, mimi nilikuwa naenda kanisa, mimi nilikuwa nafanya kila kitu vizuri nikingoja haki, kumbe watu wameenda kwa mambo mengine ambayo ni ya kudhulumu sisi. So sisi tunataka kuhakikisha kwamba tutaenda tuhakikishe kwamba hizo gadget na hiyo information tunayo. Mkidhania mnashika Rashid Mohamed ati sababu wako na gadget ambayo iko na hiyo information, we want to tell you that information we have it in different gadgets in Kenya. So mtashika watu ngapi? Ndio hiyo information itoke. So huyo gavana kuja ajibike.